hilo, sisi kama mkoa hatujachoka, tunaendelea kupambana kufanya kazi hizi. Tunatarajia kuanzisha mashindano ya Simiyu Cup. Kwa viwanja vile ambavyo havijatengenezwa, basi tujitahidi wadau wote waweze kutengeneza viwanja, kwa wale ambao wanavimiliki waweke magoli, wavisimamie vizuri. Angalau basi vijana wetu waendelee kucheza, kuhakikisha kwamba wanapata vijana na kujenga vipaji vya vijana wetu.